Ingoma alafu laini tatu tu peke yake. Maneno matatu tu yani hivyo tu. Kwamba hizi ni zangu, hizi ni zako, hizi ndio fundamental. Aimbe Kizungu, Kiswahili na Kikamba basi. Muziki umeisha. Unajua ina maneno mengine ni ngine ni wangwa, ngine ni wangwa, ngine na these are my things, these are your things, these are my... hizi ni zangu, hizi ni zako. Ni hiyo tu ameitranslate Kizungu, Kiswahili na Kikamba ngoma yote. Na ikaisha. Pigo. Na views ni milioni ngapi sijui. Na ameika tu kwa swimming pool amelala kando tu anaotesha demu akijiotesha. Ngome ameleta ma... yani you don't have to think sana ku make money haki. Okay. Umeiona? Yes. Only three words tu yani. Unajua pia Kenya pia wapendi pia Kenyans but they don't like hard things. Si wanze kuimba si ho tukarobati tukabati misamiati. Sangapi yani. Hizi ni vitu, hizi ni zangu. Is in a fundamental above the head, above below the below evil, which is negative. Fashion, ni fura, ni kulewa na marafiki. Done. Evil, eh. Yani hataki wafikirie sana wa Kenya.